mapenzi michezo, ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Gor Mahia waliandaa sherehe ya kumkaribisha kocha mpya Steve Pollack, naibu wake Patrick Odhiambo na wachezaji 17 wapya kwenye kikosi kitakachoshiriki katika sakasaka za mataji msimu wa 2019-2020. Mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier ana imani kikosi kina nguvu ya kutamba nchini na bara Afrika. Kugalo imezinasha huduma za mfungaji bora wa ligi ya daraja la pili msimu jana, Dennis Ola, Eric Abija, Becky Alvins Ronak na mlinda lango mapigano aliyejiunga na mabingwa hawa mara 18 wa KPL kutoka timu ya Singida United inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Pollack atachukua nafasi ya Hassan Oktay aliyejiuzulu mapema wiki hii akisingizia sababu za kinyumbani.